ndani ya chama cha ODM nafanya kazi kwa chama. Na akitereza kidogo namna hii, hii mnamchafa yeye kiboko. Sasa mchafa kiboko. Mchafa kiboko. Eh, nikiwa hapa Matuga mimi niko nyumbani. Na kunajua hapa hapa kwa mzee Bambaulo ni kwangu hapa. Bambaulo Jaramogi walikuwa ni kama chanda na pete. Kabisa kabisa, teke wao walikula ile chali ya wadigo. Jaramogi wakakata damu na Jaramogi wakakata damu na wakaunganisha. Sasa mimi nikakuja hapa nikaingizwa huku huku ndani. Na mimi jina yangu ya kidigo naitwa Gakweli. Sindio? Mimi nikiwa kama niko nyumbani kabisa. Hakuna kitu mimi sijui hapa. Hata kule ndani ya kaya digo mimi nimeingia. Sasa tunaingia kule tunaenda. Nasema hodi hodi tuaja. Hodi hodi tuaja. Mimi ni mimi ni mmoja wenu hapa. Ndio mimi nataka tuungane pamoja, tujenge chama chetu, na mimi na hakika tutafika pale kule nataka kuelekea. Inshallah. Asanteni sana, Mungu awabariki.